Barcelona. VIP 1 ni hapa, VIP 2 ni hapa. Na VIP 3 iko huko. Na sisi wao tunajiandaa mwanangu, kama kujipanga amejipanga, ila wanakuja yaani kujipanga waliojipanga wanakuja kupigwa 4. Katika safari hii tunaanza kwanza kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Rais katoa ndege ya kwenda kuangalia mechi ya ugenini hapa Yanga na mashabiki wa Tanzania. Asante. Kile kanunua tiketi zaidi ya 5000 mama yetu kipenzi. Yuko bega na bega kwa Tanzania na mashabiki ni wana Yanga wote kwa kiasi tunapata. Sasa katika hilo na sisi kampuni ya machinga kupitia Samir Murji na mimi ndio wakurugenzi tumeamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuwapeleka na viongozi wa zalendo wanayetupenda jamani. Oya! Mkuu wetu wa mkoa amejitoa. Oya! Amewapa maji kwenda na kurudi. Tumalize mwisho nimpe mjumbe wa baraza kuu. Samir Murji ni mjumbe wa baraza kuu la vijana mkoa mzima wa Mtwara. Lakini anawakilisha taifa kwa mkoa mzima wa Mtwara. Naye ndio alionishawishi sana. Kwa sababu yeye ndio kada kipenzi kumpita hata jimbo anavyoipenda Yanga. Kwa hiyo naomba nimpe naye ongee maneno mawili ili ndugu yetu awakabidhi tiketi tuwaruhusu. Mjumbe baraza kuu hivi sisi mtaifa pia ni balozi wa kuitangaza mkoa wa Mtwara kwenye sekta ya utalii. Machache ya kusema twendeni tukaitangaze Mtwara kwa kutangaza vivutio vyetu vya utalii mkoa wa Mtwara. Bati, Mikindani, Msanga Mkuu, Lukwika na Nyumbu, hifadhi ya Lukwika na Nyumbu, pia na Shimo la Mungu. Twendeni tukayatangaze. Ametoa tiketi, kwa hiyo ukitoka hapa unakula mpunga wako vizuri, unaingia uwanjani bila shida. Asante. Naomba nikaribishe Mugirei awasalimie aongee mawili matatu alafu tumalize muondoke. Asante. Yanga oye! Oye! Oye, oye, oye! Sauti ndogo, Yanga oye! Oye! Nachomekea CCM oye! Oye! Kidogo, CCM oye! Oye! Awali ya yote, nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshara. Aliyeweza kutujalia kukutana hapa na kuweza kuanza safari ya kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi kubwa ya kimataifa kati ya Yanga na upinzani wetu ambao ni hao Waarabu. Ninaamini safari yenu ni ya ushindi. Na naamini safari zikianzia kusini hasa Mtwara kwa kwenda kushabikia Yanga, ushindi ni mnono kuanzia goli 3 na kuendelea. Ishara. Nikiwa kama mkurugenzi wa AM Shoppers Mudirei naunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kufanikisha michezo nchini inakuwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Tumeamua kununua tiketi kwa ajili ya kuwapa washabiki mkaiunge mkono timu yetu. Chama cha Mapinduzi kiko nyuma yenu. Kwenye ibara zetu za chama kipo kipengele kwenye katiba juu ya kupenda michezo. Kwa hiyo tunaendelea kuidumisha katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi katika kupenda michezo. Kwa hiyo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi hizi ambazo ameanza kuzionyesha tangia mwanzo. Sisi anawapenda sana na atakie safari njema. Mungu awabariki. Leo, kivumbi na jasho leo.